pussy party, pussy G handy, and then mate. Don't let your body be touching, if you post your party, and then I'm like, wakijenga chuki, we jenga kuta, wacha wasake wa ujimbe, Mungu peke, I know, you know, must need you fix bila hongo, why, I want it so, na mcheka kingezo za chongo. Wazamia chichini chini, vivunja risk wa kazini, wachimba chuki sio madini, na wana kwa kia vikingi, warabu wa pembo kwa vilemba. Take over. Msenang FM. Haha. Ni hebu. Aya, dakika 15 bana zinakatika pale baada ya saa 5 za asubuhi saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kama ndo kwanza mtu wangu unafungulia radio bana, hujakosea, hapa ni Msenangu FM. Kwenye pindi ya tari la take over, naitwa Sister Shanice K Antivirus. Tuna take over vizuri sana. Ninakumbuka kwamba ni ndo tunaanza sasa hii big ya shengia ndani ya mpango mzima. Shemegi mtoto wa baba peke yake, lakini Shemegi mtoto wa baba kambo. Anaitwa Shabiki. Majina kama yote. Asante. Hai, upande pili ana mama VJ Spice, Care the Future. Yes. Anaishi na wewe by the way. Nani wewe? Huyu. Hebu yeke wazi. Issue ni mbona mio sijafika. Fair kama ikutosha ungesema. Do. Wewe una. Niwasikia mwenyewe mnamlisha gere. Alifaa kuje. Alikuwa kuje, lakini unajua nini? Mambo pia ni mambo ni mengi kwa upande wake. Okay. Unajua lazima kuna vile yani amshulikie mchizi yani. Akitoka interview mambo ya safi. Hebu acha mambo yako. Tunajua kwamba mimi hayuko nchi. Mimi umewaambia nini? Usingeliongea. Wallahi. Anyways, shabiki karibu sana ndani ya mjengo. Asante. Story ni nyingi sana, lakini kwanza tuongelee issue kwamba sasa hivi umetoa wimbo. Watu wako na wewe, ina maana chenye ulifanya ulikuwa unafanya kwa ajili ya kutoa wimbo, ulikuwa ni kiki au ni ilitokea ukatumia fursa? Unajua mimi nitakwambia kitu kimoja. Waweza kuenda ruti zako lakini ukasikia mwadhini njiani. Shabiki afuatana na sisi. Ukisikia mwadhini inabidi sasa ukatize safari zako uende msikitini kasikie. Lai. Mifano si. Sio kama umenielewa. Nakusoma mbaya sana, vizuri sana. Asante. Kono hivyo? Ndio hivyo. Ulikuwa hata una habari ukasikia fursa ndio hapa ikabidi tu. Bana nikakuta nini? Okay. Acha tuifanye ikue. Inaitwaje ngoma hii wewe? Inaitwa Gashe. Gashe, Gashe inamaanisha nini? Gashe ni shega. Mimi nimejua, yani siju koje. Kwa nini kila kitu ukipendwe pendwe shabiki? Kwa sababu gani? Naweza tumia maneno yale yale, kumbe kinaleswanyika washatumia. Sasa lazima pia yabadilishe kile. Gashe. Kwa sababu ningeliandika Gashe, mtu ku Google faster zinaweza kuja Gashe karibu nyingi. So maybe labda inazungumzia nini hiyo wimbo Gashe? Gashe inazungumzia uzuri. Mlemle. Mle. Mle. Ramani haiendi mbali. Mlemle tu hapo around. Inazungumzia uzuri. Uzuri wa kama kazi ni mzuri msenangu. Mambo ni Gashe. Hapo ni kata hapo mpita mbio bro. Hapo mtu pita. Anakaba kweli. Wasikia? Okay. Kama mio ni mzuri zaidi kuliko Gashe. Sasa unaelekea huko ndiko sasa. Hapo ndo nilikuwa tunangoja sasa, alikuwa unatupeleka peleka. Si unajua lazima kidogo. Okay. Haya, jamaa upande wa Facebook bao wametiririka, watu wanasubiria. Sio wanangoja tamko gani. Hiyo story silisha jamaa. Hiyo story ilisha, sidhani kama tunaizungumzia by the way. Lakini traffic
Juu sana. Traffic iko juu sana kwa sababu yao mambo sijui kwa nini. Shabiki mimi ndada yako mkubwa. Nakusikia tena na kuaminia mia mia. Na pingine watu hawajapata fursa, mimi nimepata fursa kama sister mkubwa kuongea na Mio. Yeah. Nimetokea kumlike sana. Huyo ni wife material. Mimi pia mimi najidai. Unajidai? Yeah. By fire by force wewe unapiga chuo. Vovote vile. Na ukikataa kupeleka shamo la tewa. Mimi nilijua tu. Sasa sisi okay sio mimi lakini wapo ambaye ambao wanatakuja yule demu ulimpata wapi? Ulipataje pataje yani? Ndio maana yake. Yule mimi naweza sema tu Mungu alikuwa amepanga tupendane. Nafikiri hapo ndo tulipatana. Najua Mungu akipenda. Hapo ndo kuna mapatanishi kati ya mimi na Mio. Mio okay wapi as in where? Mtandaoni ama tu sheshe hivi au? Nilipata phone ya. Okay. Nilipata Kilifi. Alafu likanoga zaidi mtandaoni. Kwa mlikutana Kilifi? Tulikutana Kilifi. Hebu ngoja, jamani tuko pamoja. Mimi nafuatilia vizuri. Tumie wewe spice, ni nini sasa? Wacha kukaji. Si Mungu aamue tu pia mimi. Haya, kwa ulikutana na Mio California. Yeah. Wapi? Mta barabarani ama studio ama wapi? Nilikutana naye kitambo sana. Baada hata tukiwa kwenye ile jumba la ufa. Tukawa hapo, nafikiri waelewa nikisema jumba la ufa. Crack sound yeah. Man. Hapo sasa kuna ile moja mbili tatu lakini unajua kama bado akili hazijamakinika. Hazijashikanika, hazijashikana. Alikuwa hazijashikana. Okay. Sasa kapotea, mimi nikapotea. Alafu baadaye Mungu ndo akasema basi nyinyi kuna mseo na wapangia kwa hivyo mnafaa mwe pamoja. Okay. Yeah. Ukakutana. Tukakutana. Mitandaoni sasa huko. Mitandaoni sasa huko. Kitu kinogire. Kinogire. Sambamba. Fulu. Walai. Brin sana nasema jamani chabigi mbona unaongea sentence zako tuzielewi. Anaongea kimafumbo brother. Kwa sababu nimejua. Yaani ni msanii so inabidi ushikanishe zaidi. Udikodi tu yani. Hivyo hivyo. Hizo kodi ambazo zile. Okay. Sasa kupatana. Ndo hivyo ikawa hivyo. Okay. Paka break ya kwanza ikawa tezo. Au. Au sio? Okay. Hai, nadhani wenye ambao hawaunganishi ni kwamba shabiki alikutana na Udem Crack Sound Studio pale. Sasa sijui kama pale kwa msanii au ilikuwa je kwa. Hii njaro tu hivi. Hakuja kuja Crack Sound. Oh, hii mita. Alikuwa anafanya job hapo around. Ah, okay. Mkakutana. Tulikuwa tukionana, akiniona du na mimi nikimuona nakuta pale iko kitu. Maruani yeye anapanda. Maruani ana Ani nagusa zile vibes ambazo zinamhusu sisi. Yaani mioyo inagonganya cheers. So nadhani dada mkubwa ulimuona vizuri pia. Au sio? Na wewe mwenyewe ukajua hapa kweli Big lazima fall in love. Walai. Moja na nusu. Mkinipatia milioni sasa hivi naonesha picha ya Mio. 1 million. 1 million. Sasa katika ile interview ambayo tulifanya last week. Wana walikuwa wanasema kwamba wasanii haswa Big simu waji. Du. Simu waji na Mio wanajisumbua sana. Yaani iko siku atalia machozi. Kwa nini aliye? Mimi si Dangote bwana. Mimi yani huwa nafuata njia moja. Okay. Na kama napenda mwaga napenda hata mwenyewe Mio anajua. Okay. Mimi niko puka puka. So Mio sasa hivi anasikiliza. Mio anasikiliza anicheki hapo. Ya kucheki eh? Vizuri sana. Apart from Mio pia alituambia wazazi wake wanakujua. Kwa nini wasimjue Rasta jamani? Rasta lazima ajulikane. Waza. Huko msha kwenda kwao kujiintroduce na vitu kama hivyo. Tena ni upendo sana mado biriani tu sasa. Mamake namkubali ananikubali babake. Okay. Yaani hivyo yani hakuna shida. Kwa hizi story kwamba eti ni bibia mwenyewe hizo story hazipo. Wajua ukitangulia kusalimia. Waga ina salamu inasalimiwa kwa haraka. Okay. Yeah. Ukitangulia kusalimia. Okay. Unapata salamu kwa haraka. Kuliko yule atakayekuja nyuma yako. Wewe unasalimia asalamu alaykum ukajibu alaykum salamu jambo si jambo si wewe watoka wapi au waendeleaje. Lakini yule anayekuja asalamu alaykum wa alaykum salamu chukua kitu kaya. Huwa story sio nyingi. Okay. Haya, nadhani kufikia hapo msikilizaji iko very clear kwamba
kile chombo si kwamba ilikuwa ni cha mtu. Na mwenye tulimsikia last week akisema kwamba yule jamaa alikuwa naye wakachana, alafu mioyo ikakutana ikagongana cheers, ikagongana cheers, alafu ndo kuanzia pale imekuwa historia. Sasa ni yeye na shabiki manake da naye, yani tangu juzi nakwambia tutoshi huko mitandao. Ah, anavuruga kuvuruga. Ile ilikuwa ni married ama ilikuwa ni in a relationship? Igani? Ile ambayo mimi aliweka ilikuwa ni married. Ilikuwa ni relationship nawe. Oh, yes, ndio hii hapa on February 18th akathibitisha. Akathibitisha rasmi kwamba hiki chombo chako officially. Sasa ngoja. Atafanya dereva wa watu wafanye ajali. Ngoja. Mimi hoja mimi sasa jua ni for once nimejaribu kuvaa viatu vya yule dereva na nikam understand. Maana yake si kwa chombo kile pale. Ah, lazima upigane tu. Wallahi. Lazima upigane. Bila livo ni bidua. Mnanifanya mpaka mnataka nioneshe ile jipicha la udada na staki. Au sionyeshe. Staka. Staka. Usionyeshe. Yaani staka. Staki. Taka taka na wewe. Basi wewe pia mimi niko nayo usinitumania. Alafu wewe jeshimu. Ah ah, unini wewe? Kwani wewe ndio shabiki? Sasa kiraro niko nacho cha kustambaza hiyo picha. Sasa unijaribu tu na kacha steam. Ngoja uperuhusa na mwenye mali. Sister, usimtumie mtu bei mwanzo. Maisha hiyo niko nayo kitambo. Haya. Kile kitu ambacho naomba tufanye sasa hivi kabla tupate vipunde, naomba nifungulie tu simu kwa yule msikilizaji pale nje, kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana. So tunataka kuclear hino kitu kabisa kabisa. Sisi tulicheza pati yetu, tukaleta ukweli ulivo, na yule jamaa hatukuweza kumpata. Maana ilikuwa ni tupate yule jamaa, but sasa yuko mbioni, hatungeweza. So msikilizaji, labda kama una swali lolote please, muda ndio hapa wa kuvuta waya uweze kuongea na shabiki. 0798 995 995 au 0786 995 995. Kuna jamaa anasema ingekuwa vizuri sana ungekuja na udada, lakini sasa ndio hivyo. Yuko makazi. Yuko kazi. Reza Boy Classic anasema ndani ya Bamburi, anasema macho yote yapo Msenango FM. Swali langu kwa shabiki, mbona hakumleta Chimami? Yuko makazi jamani. Nitaangalia. Sitaki nimkimbie hivyo, nitamleta. Alafu wengine pia hata request, kwa nini ufanye naye ngoma moja? Ajua sitaki kuwa hivyo. Oi, halo, vipi mambo? Vipi fresh? Nani huyo? Ni Rama Mashanga kutakili. Karibu sana. Ah, mimi namgotea shabiki hapa, naambia shabiki aendelee kula starehe zake na mjombo wake. Oya, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Chomoka. Oi, hello. Oi. Oyo. Ah, bana, usikilize redio wakati mmoja unataka kupiga simu yezi. Hello, Msanangu FM. Oi, oi, oi. Nakuaje? Abiji zipi baba? Poa, inakuaje ndugu? Mimi niko poa baba. Mimi Ramso Mwandoni hapa. Nakubali Ramso. Mwandoni shega huko. Mwandoni niko poa baba. Mimi nilipata chako lakini baba, kulingana na story yenye nilipata vizuri, wewe Big baba una makosa baba. Ah, shukran kwa kunielewa. Wewe. Ah, kuna mtu analala. Kuna jamaa anaitwa Master Kela anasema, "Shani, tafadhali wewe dada mkubwa, tuonyeshe shemegi ukoje." Flick Montana anasema, "Shani, bwaga picha tafadhali." Anasema ndo harusi ni lini sisi bana? Maneke sasa nkambe umefanya, umetusisha sote, harusi ni hata mi biriani hapo kwa biriani ndo nangojea. Harusi tu hapa ujumbe tu. Lakini ngoja. Shabiki, naomba usikilize, maneke najua sasa upande wa Facebook kuna traffic, watu wanakuangalia. Mioza anasikiliza, mashahidi wako hapa. Mimi jana niliongea na huyu mdada. Sawa, niliongea naye kwa mapana na marefu. Na kitu ambacho aliniagisha kwamba huyu mtoto wetu anakupenda hatari. Hajali kwamba wewe ni msanii ama ni nani. Yeye alibambika kutokana na venye unamunderstand. Sasa wewe ni poster ama ni? Sema ni poster ama ni? Subiri, mimi ni dada mkubwa, una nini wewe mtu bei? Hebu tulia. So, akaniambia kwamba kiukweli. Yeye ana yani moyo wake 100% kwa shabiki. Na hajali ati si kwamba eti shabiki ni msanii ama nini. Ni yale mapenzi ambayo amemuonyesha, yeye ameridhika, story imeisha pale. Kiumbe kilichoridhika. Lakini akaniambia na ile sote dada. Ah.
Hatari. Hawa nakupatia mtihani mkubwa sana. Akia Mungu. Wewe na wife wanakupatia mtihani mkubwa sana. Okay, niambia tu mwambie shabiki asiniumize. Ah, hata muumiza. Siwezi. Ah, asante. Asante. Hawezi. Siani tu kwa pamoja. Kiapo. Kiapo. Unamlia kiapo ushabiki. Shabiki hawezi muumiza. Hello, Mr. MGFM. Eh, hey, Hamzi yule hapa. Ze producer. Haya, karibu mwenyewe. Inakuwa ni kubwa. Sitashukuru bwana. Hata freshi. Mko freshi nyote, mtu bei price. It's all there. So that you come for. Mi naomba niongee na Big hapa, maana kinyo wengine tunaongea. Vipi mdogo wangu? Ninashukuru kaka mkubwa. Kwanza mimi naweza kuambia pole sana kwa matukio yaliyotokea. Ah, shukran. Ni changamoto sisi wanaume zingine tunazipitia na zinatufanya tunakuwa stronger zaidi. Kama vile vile uliopatia mashabiki wako ujumbe kwamba za zingine ukisikia mwadhini inabidi ufanye nini? Uende msikitini ukaswali. Hapo sio umecheza kama wewe. Msingi sasa wewe. Wewe focus na mziki wako. Ile ni changamoto tu ilifanyika, kama kuna watu walifikiria vibaya ni wao. Wewe wajibu na mziki. Ushasema. Wata madude juu ya madude, tena madude ya kufa mtu, manake mimi mwenyewe binafsi na kuaminia. Ah, asante. Yote ni kwamba pole sana kwa nini yote iliyofanyika, ile nini poleni sana. Ah, shukrani, shukrani. Asante sana. Mzazi mlezi. Producer Arms. Shikufanya alishakufanya ni yeye alitengeza shemegi. Shemegi alitengeza shemegi akatengeza na koma. Ah, okay, nice. Wow. Antonia Mashada anasema big up Rasta Mamtoni to Mamtoni. Ray Ozil anasema Mnarani Street inakusikiliza tu wewe bwana. Tunangojea harusi Swahilini. Safo Safari anasema bana ana watch dada mkubwa. Wacha kubana, tuachie picha. Rajabu Mamtori, by the way, kama kuna watu ambao wanakumind, mmoja wao mimi nitakwambia Rajabu. Rajabu mimi najua 100% hata mkinikosa. Yaani juzi alifeel mbaya sana. Umenielewa? Nikikosa mimi mtafuteni Rajabu. Na hiyo part aliplay vizuri sana juzi. Asante Raja. Okay. Yeah. Haya, alafu kuna Risk wa Uswazi jibaba mwenyewe. Haya bana, tunakusikiliza boom. Au sio? Bana, naomba tupate vipunde alafu tukirudi tusikilize Gashe. Kitu kizuri. Kitu amazing. Kitu nini? Kitu murwa. Semeni ngani niache. Hata kazi yenyewe. Ni Gashe. Gashe kabisa. Kama nani hili? Semeni ngani acheki? Semeni ngani acheki?